Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Mulimoyo. Mwasi milikubo no mwami. Mwasi milisana kubano. Huyu Riggy nitaendelea kuumiza tu yeye na Kizungu. Sinyi mnapendanga Kizungu yangu? Niendelee kuumiza yeye? Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Tulisimama hapa rali yetu ya mwisho. Tukienda kura. Na tuliland kwa ile shule ya matope. Hata president akaniuliza, hii ni shule au ni ruin? Nikamwambia ni shule. Hakuna hata dirisha moja, hakuna hata mlango moja. Yote matope. Na leo tumefungua shule ya hali ya kisasa. A modern school. Na tena tunaendelea kuiongeza iwe na JSS ifundishe watoto wetu. Nasema kongole kwa watu wa Safaricom. Jambo la pili ni hii soko tunajenga isaidie wamama. Ne bandu base ne nimebwe ni wenywe ulinyanga kase na kase mubolanga. Ifwe kukende langalala kwa sima nangachila wako binyenya. Esa fariefwe kukima nyile. Mala kwa abu kule laini kukenda no mwami ino. Luke ndo lundu lusa manyele baku upila yoka makuma. Sae kuline ndo mwami ino kukenda na ye. Nekwa makaleba volanga baluke ndo no mwami akira waka. Kulare rabi ndu bikali e barabara ino kukima la raka. E soko ino kukima le. E hospital mama na kumicha aliano. Nilie musaya sabandu base. Husiman. Chikati ino na akole kulikoso, mumukoso alakini, sembumuko matawe. Hube lombunge wefwe. Bulimundu ave jaho nende kasoro, but we want to work as a team. Ya mwisho watu wangu wa Bungoma. Our people, my people. We always think together. We always walk together. We always vote together. And together we shall stand. Together we shall survive. Together we shall make a difference. Hii western yote, Bungoma ndiyo mulisimama, mukaesabiwa, watu wakamuheshimu. Ndiyo munaona president anakuja hapa mara kwa mara. He was here 10 days ago in Malakisi. Today is here. Ata na ama kubona, baba anabala anaba mumi inemoni. Oino musakuluwa bene. Murio munoko esene ndangire babasiya se bana banondile ko senator governor ba bunge MCS befwe mumanya za muri khulukendo murio munoko. Thank you. Tuko na muti akufuera. Haya, asante sana mheshimiwa rais na viongozi wote. Kwa niaba ya watu wa Bungoma nataka nikukaribishe kaunti yetu ya Bungoma. Ya pili ni kukuhakishia kwamba hii barabara, kwa sababu shida kubwa hapa imekuwa ni hii barabara ya kutoka Brigidia kwenda paka